Hey Sasa, I really hope you're doing good from wherever you're watching this from. Welcome to my YouTube channel. My name is Chetumba Barno and this is The Sober Talks. Today I'm going to meet a mother, okay, a security officer, an artist, a radio presenter. She's so much in one. And she's going to give us her story, her really touching story. Ebu, join me. Mimi ni Elin Mwanga, but na ID Alice Mwanga, mama watoto watatu, nimeokoka. Ndio sasa, above all, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na amekuwa mwaminifu. Hiyo ndio introduction naweza sema mimi ni nani. Tutajua ingine zaidi baadaye. Okay, sawa sawa. So umesema wewe ni mama wa watoto watatu. Of course, the eldest, mdogo, katikati, mkubwa. She's a girl. She's in form four. Form four? Yeah. She's in form four right now. Wapili, ako grade six. Watatu, ako pipitu. Pipitu. So form four, grade six, and pipitu. Yeah. Okay, sawa sawa. Tell us about your story. Elin Mwanga ama Alice Mwanga ni mama amemwona Mungu in life. Yeah, I'm a living testimony. I've seen God do wonders. I've seen God manifest his presence in my life. Yeah, nimemwona tu akiwa mwaminifu kwa yale ambayo amenipitisha ndani, cause in life nimeona yale ambayo hayatoshani na miaka yangu. That's how I can put it. Okay, sawa. I understand at some point ulikuwa depressed, at some point you even tried to commit suicide. Yes. And here you are, so healthy. Yeah. Yeah, so tuanzishie story yako, where you went to school, where you went to high school, and where you are now, and how you went through that. Okay, I went to Makunga Primary. In high school, I went to Cardinal Otunga Girls. Nikapata ball. So unaweza imagine hiyo pressure, hiyo depression. Nitafanya nini? Nitaambia wazazi nini? But I thank God my parents were understanding. So ulijua uko na ball ukiwa shule ama ukiwa home ama what happened? Okay. Nilikuja nyumbani. Alafu kurudi shule, anajua ilikuwa mkirudi shule girls mnapima. So nikapatikana niko na bola. Na wewe ulikuwa unashuku, ulikuwa unajua ama ilikupata off guard? Mimi hata sikujua. Because I didn't see any change kwa mwili wangu. I was okay. Yeah. Mambo zingine labda madhara ya pregnancy ilianza kuja some months later. Later. Yeah. So wakajua uko na ball. Yeah. You were forced to drop out of school. Yeah. Haungebaki shule? Walinituma nyumbani. Kwanza waliita mzazi. Alafu wakamwelezea. Alikuwa my mom. Alafu tukaenda nyumbani. So how was life after pregnancy now? Umejua uko na ball, uko home, home too. It was depressing. Because una imagine, sasa mimi life imeishia hapo. Na imagine sasa, yani ujui sasa ni nini, ushaifika mahali uone tu ni kama sasa umefika kwa ukuta, you have nothing to do, there's no option yenye imebaki unaweza chukua. So katika hiyo hali, nashukuru Mungu nilikuwa na supportive parents. My dad aliniuliza tu akaniambia, okay, sasa ime happen, maybe sikuchapwa. Okay, aliniuliza tu ime happen. So unaona aje?
isha happen, umemesa, unaona itakuwaje. Utarudi shule, kuambia, nataka nirudi shule. Na nika apologize. Nika jifungua tu vizuri mtoto na nika pele kwa disco kwa nyumbani. So, kinda, after that, how kurudi kadino lotunga tena? Siku nduko tena. Why? Because ulikuwa unafakuwa na mtoto, ama uliogopa kurudi hiyo shule, or... Hata singerudi juu hiyo stigma nilikuwa naona kila mtu anajua ameenda ameza amerudi hata singejaribu kitu kwanza alafu kitu kingine mtoto juu nilipojifungua tu hivi after 2 months nikaambiwa sasa wewe nikurudi shule so after 2 months yeah. Ukarudi shule lakini ilikuwa day school so naenda shule na kuja na breastfeed jioni. Yeah. Na hiyo shule ulienda walikuwa wanajua uko na mtoto ama walikuwa ulicheza chini? Walijua. Principal aliambiwa, walijua. Yeah, walijua cause wale watu wengi wenye walikuwa kwa hiyo environment, wale watu wana kwa hiyo shule ni wale watu wanatoka kwa hiyo nini? Yeah, na ni day school. Yeah. So, na baba mtoto alikuwa wapi by the way? Alikuwa tu mafichoni. Hakuni sawani wa mwini. Alirisurface badaye. Alienda mafichoni, kwanza alienda baidhe wakajificha. Sababu. Bila alijua uko expectant. Na my dad alikuwa nao, ilikuwa afungwe, ashikwe. Yeah, under 18. Yeah. Hivi siku hata 18. Nilikuwa, how old were you by the way? Nilikuwa ndo nataka kufikisha 17. So you were 16? Yeah. Aha. So akajificha. Nilijifungua yeye alikuwa anatuma tu okay. Sasa akaanza kupata hiyo courage, akatuma mamake. Mama yake akakuja aleta vifaa za mtoto, matumizi, naelewa kitu kama hizo. So, So alisamehewa na wakaagree kwamba after school nikishamaliza tutakuja kuoana. Akasema it's okay. Did it happen? No, it didn't. Why? Unfortunately, le mtoto alikuwa amefikisha 1 year. Ye alikuwa poison. Alikuwa sumu, hatujui nani alimpea sumu. But tulipata tu report kwa amepelekwa Webuye District Hospital. Kufika huko matumbo yanatoka, ilikuwa ile poison ya kumpeleka mbio. Matumbo yanatoka, yanapita tuka feces but unaona in real sense unaona tu kwa mtu mwenye ana matumbo yanatoka yana katika kitoka so he didn't make it akapass so he passed away and you became a widow before marriage. Yeah. Yeah, I was widowed before marriage by the way for his sort of laughing matter. Yeah. he rest in peace. So ukaendelea tu kulea mtoto peke yako? Yeah, nikaendelea kulea mtoto peke yangu. Alafu na kufika 205 nikaona sasa nimemaliza shule, nimemaliza high school. Nitafanya nini? Nikaamua sasa nikasema unajua tile msichana mwenye ashazaa, wewe unaona ni kama you are not okay. Yeye nikajibeba. Nikapata mwanaume mwingine. Kaanza maisha kaniiba immediately after fourth form. Yes. So wewe akakuiba? Akaniiba. Kuiba, literally kuiba. Yeah, it was kuiba. It wasn't official. Tukaibana. Tukakuja Nairobi. Yeah. So ukatoka ushago ule cha mtoto ambaye ulikuja naye. Kwanza nilimwacha akafikisha okay kaka na shosh kidogo nikakaa kwa marriage like 2 years. Ndio sasa nikachukua I think she was around 4 or something. Yeah. So how was life after that? Umeolewa, uko na mtoto mwingine? Life haikuwa mbaya sana. Life haikuwa mbaya sana cause I think the two colors hazikuwa zimeonekana. His two colors hazikuwa zimeonekana. So life was just sweet. Though we were a little bit low financially, but life iko mbaya because in real sense peace is everything. Yeah, in life. So life haiko mbaya. Yeah. Tukakaa vizuri until 2016 when my dad alipass.
hapo ndo mambo yalibadilika yakawa mambo mengine. So yeah. How did it change? Like ilibadilika aje? 2016 the same month nakumbuka ulikuwa mwezi wa 4 my dad passed on. Year 2016 that's the month tena nimekuja kugundua kwa kumbe this man I was with kama bwanangu alikuwa sasa huko nje naye amepea msichana mwingine mimba tena. Na najua mimi hajaniwa sasa hata hatujaoana ni ile tu kama mistake. How many years? Mko mmeka how many years? Tumeka like 12 years. Can we stay for 12 years? Mm-hmm. Si upendo ulikuwa unatawala. Hadi ukasahau. Yeah. Ilikuwa around 11 years, 12 years. So, wakati dad alipass, hiyo 2016, huo mwezi wa 4. Napo ndo sana niligundua mambo mingi sana kumuhusu. Mbe, zile trip, alikuwa akienda mahali kikazi, ananambia, sa zingine ananambia, ananambia, babe, naenda mahali kazi, na naenda kukaa huko, tunaenda kukaa huko la ikonika. So ndio nikakuja kugundua kumbe hiyo shughuli ya kazi ilikuwa shughuli nyingine pia hata saa zingine ilikuwa tu si kazi. Anaenda kwa the other lady. Yeah. Now the other lady alikuwa wapi ukiwa Nairobi? So the other lady alikuwa side za nyumbani. Huko oh, Western. You come from the same place? Mm. Like the guy is from your place? Okay, the woman is from Mumias. Mm-hmm. Yeah, she's a Wanga and toka Mumias. Alafu you guy munatoka the same place. Yes. So yeye alikuwa anaenda ku visit. It's just the neighboring village. So sijui vile walikuwa wanakutana. Wanaume wanajua hizo deals zao. Sijui vile walikuwa wanakutana. They should tell us. Yeah, they should find us. A man to tell us how they do it. For sure. So hapo ndo life ili change. Juu nikishagundua hivyo I felt betrayed na nikaona maisha yatakuwa tena vile yalikuwa. Ulikuwa umepata watoto wake? Nilikuwa nimepata watoto wawili. Mm-hmm. Nimepata watoto wawili sasa. Yeah, so you had three kids. Mm-hmm. Yeah. So fika hapo akajua sasa nishajua after all nitafanya nini na niko na watoto wake. So nitaenda wapi? So madharau yakaanza, vita zikaanza, vitu kama hiyo. Life haikuwa sawa tena. Hakukuwa na peace. So akaamua kwenda. Akasema wacha niende nyumbani, nitulie then I'll come. Ilikuwa wakati wa leave. So vile alienda hivyo na kaenda tu sasa kabisa na kukaa. Sasa akaenda kukaa na ule mwanamke. Na yule mwanamke sasa amekuja kwa bomba. Wapi kwa bomba wapi? Huko sasa kwa. Ameenda kwa kina your husband. Mm-hmm. Oh, so hadi family ilikuwa inajua kuna msichana mwingine kwa sasa. Sasa kwa hao wote, I think ni mimi ndo sikuwa nazuri. Kuna kitu kinaendelea. Okay. Yeah. Mm-hmm. So wakaenda hivyo for good? Wakaenda hivyo, okay, mi si kufuatilia sana sana, kwanza nikatulia kidogo hivi, but I was going through a lot, psychologically, nini, because by then sikuwa na kitu, sikuwa nafanya kazi. So niliresort, yeah, so niliresort kwanza kufua manguo. Hiyo pipeline hakuna mahali wote wanijui mimi nikifua manguo. Nilikuwa nafua manguo, naenda kufulia, unapata kwa wiki umezunguka umefua manguo mpaka mikono imechipuka. You can imagine hiyo mtoto mdogo, by then alikuwa class 7, huu mwenye kufua sasa, the first one. Sasa ilikuwa inafika kiwango tena, inabidi mtoto saa zingine aende anisaidie kufua, tunaenda naye kufua. Alikuwa class 7? Yeah. Naenda kufua naye. So weekdays ama weekend, like anaacha shule kidogo ama anaendelea na shule. Ala saa zingine kama nimepata, tuseme nimepata order ya, tuseme majioni jioni. Saa zingine inabidi, haizi rudi kwa shule tena, haizi enda shule. Maybe tuenda anisaidie, pati chakula, nifue. Na ilikuwa ukifulia mtu huo, unalipa 300. Na ni Nairobi. Na kuna rent food. Yes. Hapo ndo nilijua life ni nini. Yaani nilifika kiwango nikawa depressed cause watoto ndio hawa kwa hapo. Huyu mwenye ameenda sasa ameenda missing. He's not providing.
ameenda mafichoni, ameenda kukaa huko sasa kwa kwa ule sasa amekuwa mzuri. Hata amesahau, amesahau kuwa kuna responsibilities zingine mbali. Hukuwa ibotha kumpigia simu? Nilijaribu kwanza, in the first place nilijaribu mpaka nikaenda hata mafida. Kifika mahali nikaona ni kama nachoka, cause ukienda huko unapata wanakwambia ukuja siku fulani, na hiyo ni fair. Na unajua this woman is struggling, hana pesa, unajaribu kusurvive. Nasikia kusurvive. Yaani unajaribu ku make ends meet, at least uweke chakula kwa meza, watoto wakule. Na ilikuwa inafika kiwango mpaka hata okay, kikikosekana utengeneze hiyo strong tea. Mkunywe na mlale. Ah, mtoto. Yeah, that was life. Ama hii juice cola. Sijui kama ushai kunywa hizi ma juice cola. Tukiwa watoto. Nilikuwa natengeneza juice cola. Okay. Saa zingine inabidi kama ni lunch time wanakuja. Jua hauna kitu. Kalikuwa na 5 bob. Unakanunua kwa 5 bob. Una dilute, unatengeneza maji jack. Unaweka ndani hiyo and you are laughing. Oh, Mungu asante. You know, sometimes it's good to laugh at our past. Just look at the past and you laugh because somehow you managed. Yeah. To pull it through. Yeah. Unatengeneza hii juice cola, una nini, unatengeneza maji ja. Na koroga na watoto wangu. Tusa mengine tuko tu wanne ya. Na kunywa. Alafu uko kwetu uko nikuwa na kanje nga. Mm-hmm. Uko sasa unapata kuna mandazi. Unatengeneza tumandazi. 2-5. Tumandazi. 2-5-4. So unanoto tumandazi tuwa 10. Kila mtu anakula. Anakule kamoza. Please wahesabu kuna kitu wamekula lunch. Mm-hmm. Yeah. So it went on. Maisha ikuwa rahisi. Mpaka nikakuwa depressed. Nikakuwa thin na pale. Sababu ilifika kiwango mpaka even my menstrual periods hazikusimama. Cause yani nilikuwa depressed mpaka nikaanza kunyesha ile continuous. Na bleed tu. Hiyo ya kuendelea. So yani you don't have money. You're yeah. Sick, you're depressed. Yeah, I was dying, for sure, I was dying. Ndio maana saa zingine mi ufika mahali naambia Mungu, kama sio wewe ningekuwa. Ndio maana niliimba hii song, nasema kama sio ningekuwa. Nasema, kama sio wewe, ningekuwa wapi, ewe Yesu, mimi ningeangamia. Yeah. Ilitoka kwa hiyo, cause I was really perishing. Yani, mali nilikuwa naenda, I was dying. Nilifika kiwango, nikaanza kubleed. Nikaanza kutoka na damu, ile, haizi simama. For how long? Okay, iliendelea hivyo for like 2 months. Ndo, ilibidi ni confide in somebody. In fact, hata sikutaka kuongelesha mwanamke juu nilikuwa nasema, haa wanawake utanicheka tu. Ushai pita kwa hali mpaka udevelopia hatred. Yani, oh yeah, because it's another woman who made you yeah, go through it. Yeah. Sa umedevelopia uchuki, inye, even unaona tu ni kama, hata nikimwambia atanicheka. Naelewa. Hata nikimwambia atanicheka tu, hata niongea tu. Hakuna kitu atanisaidia. Pitaro. So you never told anyone apart from this guy you told? Yeah. About your bleeding. Yeah, the guy called Ben, ni member wa church. Mm-hmm. Mi ilibidi tu njuu, nilikuwa nimefika kiwango mpaka, even I can't afford the sanitary pads, since afford. Sasa ilikuwa inafika mahali mpaka natengeneza, oh, shall I tumia sponge? Then you are in Nairobi. Unatengeneza, umetengeneza kablangeti, umekata kablangeti, umekatengeneza size. Yenye unatoa na tungine wameeka pale alafu unashonea kwa panty. That was life. Yani
hauna aweza afford sanitary pad uko pale sasa utanunua hiyo kila siku ama utanunua chakula ama utanunua kwa mandazi na juice cola watoto wakula ya na seafood peke yake kuna other things wangeenda shule wafukuzwe nitafute kama 200 kama nimefua nitafute nipeleke wakae kidogo wafukuzwe hiyo ndio ilikuwa life. Mhm. Ndio ilikuwa life. So ilikuwa hivyo. So ilibidi nimwambie nimuite tu ilikuwa after church. So kaambia Ben. Kamwambia Ben hata kama niko hivi but I'm dying. I'm dying. Ninakufa. Akasema unakufa kwa nini? Kaambia mimi sijai kosa kumenstruate. Na kwanga tu na monthly period continuous. Na mali inafika cause nilikuwa nimefika kwangu mpaka nimeanza kuwa pale. Naanza kuwa pale kwa tu mtaini hivi. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nimepanda gari. Nilikuwa nimeenda kuona mama mwingine pale South Beach. Nilikuwa nenda tu kumuona mama mwingine nione ile license yake. Nimekaa tu kwa gari. Na nimekuambia siweza afford hata center. Sasa kushuka kuinuka hivi kushuka kwa gari hivi nguo ndio imechafuka. Alafu you can imagine how that thing can bring up that bad odor. You will smell. Kumbuka kuna mama mwingine ananiambia jua ni kwa nini? Huyu mtu anaweza kuwa kwa hii hali kwa nini? Why is this woman? Kwa nini huyu mwanamke anatoa hii harufu? Anaweza kuwa amekosa nini? Anaweza kuwa hata hana ule uwezo wa kujiweka kama mwanamke kwa zile siku zetu. Mm-hmm. So, bila nilimwelezea, nikamwambia I'm dying. Akaniambia kwa nini unakufa? Akashtuka. Nikamwambia mimi hizi ni 2 months. I'm just bleeding. I've been bleeding. My monthly period haijaisi sana. Na sijui shida ni gani. Mm-hmm. So, alisaidia aje? Alisema sina pesa. Lakini kaa kwa hii pikipiki. Kanipeleka kwa hospitali hapo pipeline, inaitwa Baldo, na kanipa shilingi 500. Niambia ingia tu hapo nani. Mimi niko tu huku nje, wakisha kushughulikia, wakuambia shida ni gani, ndio tutajua nini tunaweza fanya. Fika pale, daktari kuniangalia. Mimi hata sijui alindunga sindano gani. Nimwelezea tu kile nimwelezea na kanidunga sindano. Sija kanambia sijui ni hormonal imbalance, vitu kama hizo. Alafu sasa imeongezea na stress. Na kaniambia tu kitu kimoja. Kuna watoto? Kaambia niko na watoto. Kama unapenda hao watoto wako, kile kitu kinakula, hiyo stress uko nayo, itabidi uachane nayo. Sababu itakufanya ukufe, wacha watoto. Alinisaidia. Ndio aliniuliza ni nini inaweza kuwa shida iko wapi. Nikamwambia kweli daktari, mimi niko na stress. Mimi kuna hali napitia si sawa. Kuna mambo napitia si mazuri. Ndio niko na stress pia na sasa sijui mimi shida iko wapi. Akanidunga sindano. Hivyo tu imagine hata kunipima eti nini ni kwanza alidunga. Sijui alifikiria nini ama wao wanajua. Nilidunga sindano. Alafu kwa hiyo wiki nikaona so ulitutua na the 500 po? Iyo 500. In fact, nilibaki ndani na ka 400. Alitumia so? Na nilibaki ndani na ka 100. Oh, ka 100. Yeah. Mm-hmm. Alafu, nikaona hiyo damu inaanza kutulia. Hivo hivo tu, within 2 weeks, ilikuwa imesimama. Mm-hmm. So, yeah? Yeah, maisha ikaendelea hivo tu, ikawa tu machungu hivo, until one. Wakati sasa maisha yalikuwa yamenizidi tu kabisa. Mm-hmm. Ilifika wakati nikasema sasa mimi hakuna haja ya kuishi. Na kitu kingine ikaniambia after all hata nikisha kufa atakujia tu watoto wake. Yeah. So uliona solution ni wewe uende akuje watoto. Akuje sasa ashughulikie watoto kwa sababu sasa ni kama anaona mimi niko nitawashughulikia.
So siku moja nikaprepare watoto wangu tu vizuri wakaenda msemo kubwa alikuwa ametangulia kwenda. Ameenda shule. Mimi nikawapanga tu wale wadogo waende shule. Lakini kwa minds zangu nilikuwa najua mnaenda lakini hamtarudi unipate. I'll be gone. Juu nilikuwa nimenunua ma mimi sijui nini niliambia panadol zinaua. Sisi. Sisi jua niko nimenunua panadol mingi. Okay, imagine zitakuwa. Yeah, mingi baby, mingi tu sana. Zinyi nilikuwa nimetengeneza solution na iko thick, nimeweka tu kwa kikombe. Nilikuwa nataka nikunywe, wakishaenda hivyo, nikunywe nikiwa na njaa ndio wakirudi upate tu mama yao alienda. Nilikufa hata siku. Sababu I was tired. Ushaichoka. Mpaka yani uone afadhali tu ukufe. So what I did, niliprepare watoto wangu waende waende shule wale wadogo. Mkubwa alikuwa sharauka mena. Na mimi nikachukua hizo dawa vizuri. Na nilikuwa ni supper sikuwa nimekula kitu. Mimi so nilikuwa nachukulia yeah. Yeah. Ndio nikufa haraka. Sababu ukiwa umeshiba chakula inaweza kushikilia usikufe. Mimi nilikuwa naona hivyo. Sicheke. Yeah, sikula sapa. Asubuhi breakfast sikula. Nikatengeneza hizo hiyo fluid vizuri, hiyo manini, hiyo solution vizuri ya Panadol mingi sana. Nikazibonda vizuri kwa kikombe, kombe kubwa hivi ya mabati, yeah, melamine. Unaelewa. So nikiwa nimeshika hiyo nini hiyo dawa nikunywe, I don't know what happened. Mimi waambie watu hapo hiyo wakati ndo niliona Mungu akiniokoa. Niliona Mungu akinikumbuka. Niliona tu Mungu akiniepusha na mauti. Juu nikiwa nimeshika hiyo kikombe hivyo, mimi niliona tu blackout. And so you didn't even get to drink. Ara si kunywa. Nikiamka hivi ndo nilizipata zimemwagika pale kwa floor hapo chini. Niliamka nikiwa na machozi na nikaambia Mungu nisamehe. Sitafanya kitu kama hiyo tena. You can imagine sasa hata hawa watoto sasa ningekuwa nimeenda. Sema hiyo kitu ingekuwa imehappen nimekunywa sumu. Hawa watoto still wangepitia tu shida. Wangepita tu hali ngumu. Yeah, because nobody can take care of your kids yeah. More than you. Yeah. So mimi nili ona tu giza nikaanguka kwa floor. Hizo madawa nikiamka hizo madawa zimeanguka hapo chini zimemwagika zote. Hapo ndo nili kuja kukua serious na mambo ya Mungu. Nikasema sasa hii kuna vile Mungu anataka kwa maisha yangu kama ameniokoa na hii. Kama amenisaidia, kama amenitenga na ameniepusha na hiki kifo. Then I think nitakana nikuwe serious kwa mambo yake. Hapo ndo nilifanya huo uamuzi. Na nikiwa tu kwa hiyo hali by the way I was nilikuwa nareviewa tu my songs. Hizo ndo zilikuwa zinanijenga. The songs nime keep on recording hivi tu nikiimba. Mm-hmm. Yeah. So from there you got up and yeah, nikapata ile nguvu nikawa serious kwa uimbaji church. Naimba tu church, siwezi raise hela ya kwenda kurecord. Sana naenda tu nafanya kazi ya Mungu hivyo. And kutokea hapo ndo nilianza kumuona Mungu maishani mwangu. In the first place Mungu akanisaidia nikatoka kwa hiyo kazi ya kufulia watu manguo. Kwani kwa kufulia watu manguo, wale wa mama wanafua manguo, they go through a lot. Unaenda kwa mtu unaenda kufua nguo, unapata pale ule mwanamume wa pale ni wanaume wale wameoza tabia. So inabidi unajua vile utahepa hiyo mtego ya wale watu. So kuna abuse? Mingi sana. Really? Mingi sana. Wale wa mama wenye wanafulia watu mama. Huh. Yeah. Did it ever happen to you? Yeah. Unaezenda mahali unapata mtu anakukatia, anakutaka. Umeenda kufua, we ni mama tu wa kufua. Sasa anachukulia hiyo advantage ya hauna chochote. So anataka kukulua into hiyo act. Kwanza uzuri tu ni heri tu upate kama mke wake ako pale.
lakini upate sasa umeenda pale na mke wako ajipe shughuli. Hapo ndo unapatanga mambo mengi wanapitia mambo mengi sana. Baadhi wanapitia na uko kwake anafaa kukulipa. Anatakana kulipe. Hata anaweza kataa kulipa. So inahitaji tu hekima ya Mungu ujue vile utafanya. So vile nilianza kuwa committed kwa mambo ya Mungu vile aliniepusha na kifo. Ndio maana nilikuja tu nikasema siku moja nikipata pesa nitarekodi wimbo ambao unasema umenitoa mbali. Nenda hivi. Umenitoa mbali. Kaniweka juu. Yesu inuliwe. Juu sana. Wakati wangu wa mapito. Siku za mayawe. Yesu inuliwe. Juu sana. Yani alinipitisha kwa mauti, akanipitisha kwa mambo mengine ambayo yalikuwa mazito. Mi peke yangu ingekuwa ngumu cause I could be dead by now. Katika hiyo kuwa dedicated kwa mambo ya Mungu, niliamua sasa kutafuta, na natembea ukiulizia tu kazi tu. Nikapata kazi ya security. Kwa kampuni fulani. Ulikuwa trained, ulikuwa trained kukuwa security officer ama how? Okay, hizi kazi za security unaenda ukichukuliwa then you be trained. Ah. Yeah, wanaku train. So wanaku recruit alafu they train. Yeah, you. They train you. So mimi niliona kama ni muujiza mkubwa sana. Maybe niliona ukiwa muujiza mkubwa. Dumana mimi upenda kuambia mtu, never neglect the humble beginning in life. Usiwahi dharau the humble beginning. Cause maybe Mungu anatengeneza hiyo njia ama hiyo hali kwa platform for you to move to the next step or the next level. So mimi nilikuja nikapata hiyo kazi security, nilikuwa nalipa 12,000. So unaona huo ni muujiza mkubwa. From kufua to from, at least. Yeah. From hiyo kufua alafu kuangaika mna, unakunywa juice cola una dilute, na hiyo kufua unabahatisha, unaenda mtu anakuambia sina pesa ya kufua ama ufue, na mwingine anakuambia kujia baadaye, na wewe una kitu kwa nyumba, yani umefua umeanika, ama mwingine unafua ground floor unaenda kumanikia manguo, anasema nguo zangu zinaanikwa huko juu, unaenda huko 8th floor. You can imagine hiyo kukaa. Nilikuwa nimekaa mpaka hii mkono vidole zimechipuka tu, yani zimekuwa soft mpaka zimechipuka. Zinatoka tu ngozi ya kufua. But sasa hapa Mungu amenipa kazi ya security. Yes. Mali nitaenda twist nikae nifanye, kuna ujumbe, kuna mali unaweza pelekwa nikukaa. Hata kama utakuwa unachoka, but please kuna vile unatarajia ka kitu mwisho mwezi. Ukakaa kwa hiyo spot for how long? Yeah, nilikakaa tu huko sana until 2019. Until 2019. Ndio sasa nilimwona tu Mungu zaidi. Pitia kwa hiyo security 2019. Ndio nilimwona sasa Mungu zaidi. Wakati tulikuwa tumeenda mahali ku guard, kwa nimeenda kikazi mahali, nilipatana na mpendwa, a brother kutoka huko nyumbani, anafanya na citizen, na akanambia huko kwetu wanalipa vizuri kidogo, na naona wakinini wakichukuana juu tunataka watu, nitakwambia. Yeah, security still. Yeah, niliingia huko kama security bado. Apply nikachukuliwa, nikaingia Royal Media kama security. So kuingia kukaa kidogo, kuna mkubwa fulani naye aka notice I have something, niko na talent na ninaweza, niko na sauti, niko na all it takes to be a presenter. Sasa angalie jinsi Mungu anafanya maneno. Really? Yeah. Yani like kutoka kuwa unachunga tu huko ukaambiwa unaweza ukapresent. Yeah, alikuwa anapita most of the time ananipata ninaimba, alafu akinisalimia anaona hiyo sauti yenye natoka,
anaona hii sauti iko sawa sana. So siku mic. Yeah. Siku moja akanambia, do you know you can make a very good presenter? I know. Ni vile tu sijapewa hiyo opportunity. Sina nafasi ya kufanya hiyo. That's when nilikuja nikaingia kwa our local station, Sulu FM. So size you in Sulu? Yeah. Okay. Nice. Congrats so much for coming. Mm-hmm. Yeah. We really appreciate. Thank you. Yeah. So, one last one. Jambo la mwisho. Nitafuta kwenye YouTube. Naitwa Elaine Mwanga. Mimi ni msanii wa nyimbo za injili. Na najua it's a living testimony, zitakubariki, zitakuinua kwa sababu zinaongelea kuhusu my life. I usually tell people kile Mungu amefanya maishani mwangu. So another last word, the final one. Ladies outside there, usijaribu kukaa kwa relationship yenye unajua hii kitu inakuumiza. Unajua kama unakaa mahali na unaendelea kuwa depressed, jua tu at long last you'll die. It's better run for your life. Sababu if this person is the right person for you in your life, this person must be loving. Lazima akue akuvumilie, mvumiliane na asiku betray. Moso asiku betray. So that's what I can say. Just know yourself, realize who you are. Jitambue vizuri, jiite mkutano na ujue ni nani. Unajiita tu mkutano, then you decide on what to do. Okay. Yeah. Sawa. Naomba subscribe to my YouTube channel. Please subscribe ndio uendelee kuona new videos zenye nitakuwa na post.